maisha yako yakakaya yakiwa mazuri. Hata ukisahau jambo lingine, usisahau neno. Maana wizi wa angani unaibiawa wale hawana neno. Praise the Lord. Watu wale wanarogawa ni kwa sababu hawana neno. Wale wanamaliziwa. Ukiona kuna kitu hujui, hapo ndio unamalizao. Praise the Lord. Hebu ongea mwenzako, mwapie weka ile mzuri. Ile neno utasikia leo inaweza kukupeleka miaka 50 ya kubarikiwa. Praise the Lord. Ili uelewake wewe ndiye nani. Na hazina deni, tenoshu ndiye hazina deni. Na sio za harabe. Ni za kubarikiwa. Leo wewe si kuchagiwa, utachagiwa. Ni baraka itakuja katika maisha yako. Nayo ibadilishe maisha yako. Leo tunatangaza maroho zote katika hii anga zinakataa usonge mbele. Leo! Yes! Tunarudi chini. Praise the Lord. Amen. Inawezekana. In the name of Jesus. Katika Yesu kuna watu wataanza kuendelea mpaka washangae. Leo! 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 Maana uchawi leo lazima ichomeke. Lazima uchongemeke. Na hiyo anga lazima upatiwe. Yes! Hey! Unajua sisi ni wale hawajuangi kushindwa. Leo kama mwenza kumwambia sijuangi kushindwa. Mwambie siwezi shindwa. Mfalme wangu uko juu mbinguni. Siwezi shindwa. Siwezi shindwa. Wakainua akati alikuwa na hiyo mamlaka. Yes. Akatengeneza kinyongo. Hapo mwenza kwa kinyonga. Kinyonga. Kinyonga akasema Mordekai, yes, nitamnyongea hapa. Holy Spirit. Yes. Kwa anointing of the Holy Spirit. Yes. You will possess your possession in the name, yeah, of Jesus. Utapokea mali yako. Yeah. Shetani apende asipende. Yeah. Aloge asiloge. Yes. Afunge asifunge. Yes. You will get there. Amen. Hallelujah. Amen. Magonjo haitakaa kwa nyumba yenu. Yes. Watu hawata kufa kufa kwa nyumba yenu. Maraba hizo hazita wafuata. Leo hata generational curses tunakata. Amen. Maisha itaanza na wewe. Nasikia roho akisema pioneer faith. Amen. Wewe utakuwa wa kwanza kuendesha gari ya Mercedes. Kucheka nyumba ya kwanza kwenyu. Kuingiza mapo ya maana. Yes. Kuingia Marekani. Yes. Torisho kionewagi ya Amerika wewe. Yes. Ushaieta ngambo. Ni wangapi wameenda ngambo hapa? Usikie tege kuanzia leo nimekulowoa kwa jina la Yesu. Kuna watu tu wataenda tu list. Yes. Acha ukirogwa mpaka ukiwa kwenye. Watu wakirogewa kwao mpaka haina haja waiona. March mwezi wa 3 tu. Yes. Kwa sababu wamekubali na hataki kujua vile Mungu atafanya. Akajua tu ni Mungu atafanya. Ndio. Usiku ikakuja. Mtu anakuja akamwambia nilikutenda mema, nikutenda mema, ulitenda mema, ulitenda mema. Twende hivi. Hii siku alilala akiwa na gari. Yeah. Anasema alilala akiwa na gari. Tena mashana mazuri. Wacha kushinda ukiuliza itakuwaje. Jehova akisema yako ni kuamini. Akisema utembee juu ya maji. Yes. Utembee bila kuuliza mawingu. Utembee bila kuuliza maswali. Yes. Maana yule aliyekuahidi. Yes. Anachua jinsi. Ndio. Ah. Akaambia Sarai utapata mtoto. Yes. Na mama ameinama mpaka mgongo. Ndio. Amemaliza siku za kupata watoto. Yes. Amemaliza tena na mara ya tatu. Una imagine ukiwa 40 unafika mona soup. Inaitwa meno? Menopause. Ah, si meno soup. We, yetuku. Sa, unafika hapo. Unaroka ite, hiyo ni mono? Mono stop. Unaroka na ite nai. Meno expire. Yes. Imapo imemalizwa. Hata mgongo haikubali. Yes. Lakini hata miaka ikiwa imepita. Yes. Jehova ambaye anarudisha miaka nyuma. Ambaye anatengeneza miaka. Yes. Atakurudishia miaka yako nyuma. Yes. Na kile waliokuibia kwa anga. Yes. Atakupatia hapa hapa. Yes. Ah. Yes. Kuna watu tutapatana wakiendesha. Yes. Kuna watu wanabadilisha salamu. Yes. Yes.
kumwambia hao. Itakuaje? Itakuaje? Unajua ukiroho unashangaa, unafanyaga hesabu. Ukiroho zaidi unafanyaga hesabu Leo ni Wednesday, sina kazi, hata kama hauna kazi. Yes. Hata kama hauna kazi. Yes. Hata kama hauna kazi. Ndio. Jehovah the provider. Ndio. Atafanya upate kazi. Leo zinaondoka katika jina la Yesu Kristo. Nini ilifanyika? Ikawa ni wapi? Ulikuwa unafanya kitares ikawa. Yeah. Nini ilifanyika? Nilipata kazi Robert Collet, nikatoka huko ingawaje pia huko kazi ilisha for the past 3 years nilikuwa na kazi. Sasa Mungu amesema kazi itashika mikono yako. Na atakurudishia kazi iko na sana le dabu ya ikawa. Amen. Na Mungu akaniambia tuombee kuendelea. Devil, you are a liar. Devil, you are a liar. Come out in the name of Jesus. Hebu elekeza mikono hapo, semeni kwa jina la Yesu. Majini na mapepo. Sema fire! Mpaka mmesoma unatuonyesha kizungu hapa. You want to kill her? How? She has destroyed. Fire! That is her father. Now you are coming out. Semeni leo. Uchawi wao. Uganga wao. Sema fire! Katika jina la Yesu, hizo nila zote zivunjike. Anabadilisha maisha yako kabisa. He is changing your life. Amen. Amen.